Chair wa Speakers Panel. Mimi nataka kuunga mkono mheshimiwa kwa sababu ya kuleta hoja hii. Na hoja hii naona imezua tumbo joto sana katika nchi yetu kwa sababu imeweza kugusa mambo ya maadili yetu sisi kama Waafrika na sisi kama Wakenya, sisi kama Wakristo, sisi kama Waislamu na hata zile dini za kijamii. Kwa hakika sisi tunaheshimu mahakama. Lakini kwa sababu tunaheshimu mahakama, hatuwezi pia kukubali hukumu ambazo zimetolewa ambazo zitaathiri jamii zetu. Tunajua hivi sasa kabla ya LGBT ama hawa wanaojiita LGBT kuweza kupata vibali vya kuweza kutengeza makundi yao na kuweza kutambulika katika taifa letu, kumekuwa na tetesi na athari nyingi sana za mambo haya ambayo yako kinyume na dini yetu na yako kinyume pia na tamaduni zetu. Kwa Wakristo najua katika Biblia tunajua habari za Sodoma na Gomora. Na katika Kiislamu pia katika Quran tumeona mambo ya Sodoma na Gomora. Sasa je, leo watu hawa tukiwapa kipao mbele cha kuwapatia nafasi ama kuwapatia jukwaa ambalo wanaweza kuendeleza mambo yao ambayo ni mambo maovu, mambo machafu, mambo ya dhambi, je, taifa hili la Kenya tutakuwa tunasonga wapi? Taifa hili tumezungumzia ya kwamba lazima tuangalie takrimu za idadi ya Wakenya zinavyoendelea. Kwa sababu pia tumekumbwa na majanga mengi sana ya maradhi, maradhi ya COVID, maradhi ya saratani na mambo mengi. Hivyo basi lazima tuangalie takrimu ya idadi yetu kupitia mazazi ama vile tunavyoweza kuongeza idadi ya Wakenya katika nchi yetu. Leo hii tunaambiwa ya kwamba watu hao watakuwa na uwezo wakuwa na kundi lao, waweze kuendeleza hoja zao. Pengine swali tutauliza, wakiwa na makundi kama haya, hoja zao zitakuwa ni zipi? Swali litakuwa hoja zao ni kwamba sisi tumetengwa. Mumetengwa vipi? Wewe ukiwa Mkenya, ukiwa mke, ukiwa mume, haki zako zote za kimsingi ziko katika katiba na haki zako zimeangaliwa. Iwapo utasema ya kwamba tunataka makundi tutetee haki zetu, haki gani? Na kwangu mimi zitakuwa si haki bali ni upotevu na ni madhambi makubwa sana ambayo tunataka kuyaidhinisha katika nchi hii. Tunajua makundi haya yamekuwa yakifanya kazi kisiri, yakiweza kufanya ile tunasema Kiingereza awareness, na wakifanya recruitment ama ile kuandikisha watu katika makundi yao ili kuwaingiza katika tabia potofu kama hizi. Leo tukiwapatia ruhusa muafaka ya kisheria ya kwamba tumewapatia nafasi muwe na makundi haya ama majukwaa haya na muweze kuzungumza mambo yenu ambayo mnayahitaji, je, taifa hili la Kenya tutaweza kuwa katika hali gani? Mimi nataka kumuona kiongozi wa taifa hili akiweza kuzungumzia swala hili na akiweza kulikemea swala hili. Kama anavyosema yeye ni Mkristo ambaye ameshika dini sana, na iwapo ni Mkristo kweli ameshika dini sana, tunataka kusikia sauti yake na tunataka kusikia sauti ya taifa zima la Kenya likikemea jambo hili. Tunajua tunazungumzia ya kuwa ulimwengu umebadilika na kwamba kuna mambo mengi sana lazima yawe yanabadilika, lakini hatutakubali kubadilika kiwango cha kwamba tutakwenda kinyume na dini yetu na tutakwenda kinyume na maadili yetu sisi kama taifa. Ukiangalia katiba yetu kuna sura ambayo imezungumzia maadili ya kitaifa. Je, katika maadili ya kitaifa mmeweza kuona mambo ya wasagaji na mambo ya mashoga? Pole kwa sababu lugha hino pengine itakuwa ni lugha potofu, lakini ndivyo inavyoitwa Kiswahili. Kwa mwanamume itakuwa ni mashoga. Kwa mwanamke itakuwa ni masago. Na tunajua watu hawa na katika haya mambo wanaoyafanya ni mambo mabaya ambayo pia yanatuletea maradhi. Sasa haswa kwa wasagaji, mambo wanayotumia na vifaa wanavyotumia ni kuleta saratani za kizazi katika kina mama. Na jambo hili hatutaweza haswa kulikubali. Na haswa iwapo watu wetu wataiga tabia hizi na ziwaingie katika nafsi zao, basi itakuwa mtoto wa kike hatapata mume wa kumuoa, na mtoto wa kiume pia hatapata mke wa kumwoa, kwa sababu athari huanza polepole. Unapoona moshi ujue moto uko njiani waja, na wakati umefika moto. Je, tutaweza kuzima madhambi hayo? Watoto wa kiume tunawaenzi, watoto wa kiuke tunawaenzi. Ndiposa Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam na akamtoa Hawa kutokana kwa Adam, ili tuweze kuzaa na tuweze kuweka ulimwengu wetu katika hali ya usawa. Jamani, tunataka kusikia sauti ya rais ikikemea jambo hili. Tunataka kusikia sauti za mawaziri na vitengo vyote vya serikali na wabunge wenzangu, tukemee jambo hili. Jambo hili likiwa, basi sisi tumeangamia na umma wetu umeangamia. Hatutaweza kuwa na watoto wa kike wala mtoto wa kiume, manake kama mtoto wa kiume atavaa kama mtoto wa kike, kama mtoto wa kiume atataka kujiiga paka tabia za kike ndo azifanye. Je, sisi tutakuwa watoto wa kike na wa kiume? Hilo ni swala nyeti na natafakari ya babu. Tujiangalie, tujinasue, tujiulize kama taifa, hata kama tunataka kusaidika, lakini hatutaweza. Asante sana Mheshimiwa Mboko kwa maono hayo. Mheshimiwa Rindikiri Mugambi, mjumbe wa Buri.